Mazoea huleta dharau. Imeandikwa na Denis Mpagaze. Msomaji wako ni mimi, The Pro. Mazoea yana tabu. Mazoea huleta dharau. Mtu akizoea kitu au mtu, mwisho wa siku haoni uzuri wake au muhimu wake. Mazoea huzaa upofu. Mazoea huleta kiburi. Dawa ni kuacha mazoea na kuwa mpya kila siku. Ili kuwa mpya unahitaji ubunifu. Na ubunifu ndio sifa kuu ya mtu huru kifikra. Unatakiwa kuonyesha upya katika kazi, upya katika mapenzi, upya katika maongezi yako, upya katika kufunga na kuomba, upya katika mapato na matumizi, upya katika mpangilio wa chumba chako, upya katika kuvaa, upya katika kuseti nywele zako, upya katika kila kitu ili wasikuzoee na wewe usijizoee. Pale unaposhindwa kuwa mbunifu katika ndoa, mumeo atakwenda kutafuta ubunifu popote utakapopatikana na kwa gharama yoyote. Kama akikuheshimu, atakwenda kutafuta kusikojulikana. Lakini asipokuheshimu, atakwenda kutafuta kwa usigeli wako au kwa wadogo zako au kwa rafiki zako wa karibu. Na hapo ndipo taelewa kwa nini wahenga walisema kikulacho kinguoni mwako. Sasa waendelea kujidanganya kwamba nyama ile ile, tofauti ni mabucha. Mwe. Hivi unataka uniambie mchemsho ni sawa na nyama choma yenye pilipili na limao kwa mbali? Sasa kama unadhani ndoa ni gwaride nyuma geuka, wewe endelea kupika mchemsho kila siku. Nasema hivi, pale utakaposhindwa kuonyesha ubunifu katika ndoa, mkeo atakwenda kutafuta kusikojulikana. Sasa endapo ataupata, tegemea yafuatayo. Moja, kulea watoto mwenye ubunifu mkubwa kuliko wewe. Na mbili, wewe kuuawa ili kupisha viumbe wenye ubunifu. Hapo ndipo taelewa kwa vitendo ile kanuni ya survival for the fittest ya bwana Charles Darwin. Ukiona umefanya kazi miaka mingi bila kupanda cheo, usiende kwa waganga, watakulia pesa zako bure. Kumbuka, hakuna mganga anayeagiza matembele. Unachotakiwa kujua ni kwamba mazoea yanakuhusu. Kufanya kazi kwa mazoea na kutegemea promotion ni ujinga, kama alivyowahi kusema bwana Albert Einstein. Insanity is doing the same thing over and over again, but expecting different results. Sasa, kama unaona kazini napo ni mizengwe tu, vyeo hutolewa kwa sura, ujamaa na ukabila, ubunifu unaotokea kufanya hapo ni kuondoka. Kuendelea kuishi kwenye tatizo unalolifahamu ni mazoea ambayo yatakusukumizia kwa waganga. Kuchagua kwenda kwa waganga ni mazoea yanayoonyesha kwamba ukomo wako wa kufikiri umefikia mwisho. Hivyo unahitaji mganga mwenye ukurutu afikiri kwa niaba yako. Nenda kwa waganga wa kienyeji, uone wasomi walivyoweka akili zao mfukoni na kubaki kutii masharti yasiyotekelezeka kutoka kwa waganga. Msomi mwenye degree, master na hata PhD anapewa dawa na kuambiwa hakikisha anaoga kila siku kwa mwezi mmoja mfululizo. Unaoga saa ngapi na kazini unakwenda saa ngapi? Maana tulio wengi ofisi zetu hazina mabafu. Sasa ili uoge kila saa, inabidi ufukuzwe kazi kwanza. Badilisha fikra zako katika kazi na hakika utafika mahali unapopahitaji. Alipotuacha Alhaji aliko Dangote tajiri wa kwanza Afrika ni kwamba yeye hafanyi kazi kwa mazoea. Kufanya biashara kwa mazoea pasipo ubunifu kumewafanya wengi kufunga biashara zao na kubaki wakimlilia Mungu. Nenda kwa aliyekuuzia viatu vya mtumba mwaka jana, uone kama utamkuta. Alishafilisika. Pengine analima bangi. Shida ya watu wengi tunaoingia kwenye biashara huwa tunaanza kwa kushindwa. Umefungua biashara ya kuuza viatu kwa mkopo, unataka kila siku unywe supu ya mbuzi, chapati mbili na maji ya chupa. Ulikuwa unatembea kwa miguu kwenda kibandani kwako, sasa unatumia bodaboda na taksi. Huko ni kuanza kwa kushindwa na huwezi kukatiza. Benki lazima wakufunge tu, maana hutoweza kulipa mkopo. Halafu wakikufunga unaanza kuitangazia dunia kwamba mikopo ni kitu kibaya. Kwanza ogopa sana mkopo, maana wanapokuja kukushawishi uchukue mkopo, wanakuja na wadada wa rembo, lakini wanapokuja kudai, wanakuja na watu makatili. Lakini kwa nini usubiri mpaka waje wa kudai? Na wakati makubaliano ilikuwa ni wewe mwenyewe kupeleka pesa. Hata mama ntilie wengi wanaanza biashara wakiwa wachanga na kufa wachanga. Shida sio mtaji, shida ni maono hafifu na ubunifu kutokuwepo. Hata Mungu anasema, pasipo maono watu huangamia. Hasemi pasipo rasilimali watu wanaangamia. Ukiendelea kufanya kazi kwa mazoea utafanikiwa kwa msimulizi wa mafanikio ya wenzako
na kutoa excuses zisizo na kichwa wala miguu. Utasikia fulani ni tajiri kwa sababu tangu zamani ukoo wao walikuwa matajiri. Ndio maana Jordan Belfort aliwahi kusema, "The only thing standing between you and your goal is the bullshit story you keep telling yourself as to why you can't achieve it." Ingekuwa kila anayeachiwa utajiri anakuwa tajiri, basi watoto wa Mobutu Sese Seko wangekuwa matajiri wakubwa sana duniani kwa sababu ya utajiri wa baba yao. Lakini hatuwasikii kabisa. Wanaganga njaa tu kwa sababu walikosa ubunifu wa kuendeleza utajiri wa mzee wao. Tatizo kubwa la mazoea yanatuzuia sisi wenyewe kujihoji maswali sahihi kuhusu matatizo tulionayo. Huwezi kupambana na tatizo usilolijua. Ndio maana nasema siku zote, Watanzania sio wavivu katika kazi. Hakuna anayechapa kazi kuwazidi wazee wetu pale vijijini, lakini angalia maisha yao. Utadhani wao ndio wamiliki wa masikini. Wakulima wanakufa masikini, sio kwa sababu ya uvivu, bali hawana utamaduni wa kujiuliza maswali sahihi. Badala yake, wanaishi kwa mazoea. Kumbe, maswali sahihi kuhusu matatizo yetu yatatoa majibu sahihi. Tuachane na fikra za kuamini nyundo ndio suluhu ya matatizo yote. An examined life is unworth living, alisema Socrates. Mazoea yanazuia kujichunguza. Ujinga haulipi. Kumbuka, ni rahisi kupata umasikini kuliko utajiri endapo hatutaruhusu kujitathmini. Shida hatutaki kuumiza vichwa. Mazoea huzuia watu kuumiza vichwa, na matokeo yake tunashindwa kuliona tatizo katika uhalisia wake. Kama wale vipofu sita walioambiwa waeleze picha ya tembo baada ya kuwa wamemgusa. Aliyegusa mkonga wa tembo alisema tembo ni joka kubwa. Aliyeshika mkia alisema tembo ni kamba kubwa. Na aliyeshika mguu akasema tembo ni mti mkubwa. Unaweza kuona hakuna aliyeweza kumuelezea tembo kwa ufasaha. Huwezi kutatua tatizo bila kulijua kwa ukamilifu wake. Tunahitaji kuachana na mazoea na tufanye kazi kwa ubunifu. Ubunifu ni moja ya urithi aliyotuachia Mungu baada ya kuumba dunia kwa siku sita. Kama kweli Mungu aliumba dunia na vitu vingine vyote vilivyomo kwa siku sita na ya saba akapumzika, unafikiri ni nani aliyeachiwa kuendeleza kazi hiyo ya uumbaji kama sio mimi na wewe? Alichokifanya Mungu, alituachia akili tuzitumie, vinginevyo zitatumiwa na shetani. Uumbaji aliyotuachia Mungu sio wa kuumba binadamu, bali ni ubunifu katika kazi ya kuitawala dunia na rasilimali zilizomo. Alituumba kila mtu na kipaji chake ili kuifanya dunia iwe mahali pazuri kwa viumbe vyote kuishi. Katika kutufanya tufikiri, alituletea mifano mingi sana. Mfano wa Yesu kutembea juu ya maji ni kielelezo cha kutumia bahari kama njia ya usafiri. Yesu kupaa mbinguni ni kielelezo cha kutumia anga kama sehemu ya kusafiri. Kitendo cha Yesu kuponya wagonjwa ni kielelezo cha kuandaa madaktari kutibu afya. Kitendo cha Yesu kutumia usafiri wa ngamia ni kielelezo cha kutengeneza vyombo vya usafiri. Huu ndio uumbaji wenyewe. Leo hii unaweza kwenda kona yoyote ile ya dunia kwa sababu wenye akili waliendeleza uumbaji wa Mungu. Na hiyo ndio inayohakikisha kwamba binadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunafanana na Mungu kwa kuyarithi matendo yake mazuri. Alexander Coyer aliwahi kusema, binadamu ameshafuzu kutoka kwenye hali ya utazamaji na kuwa mmiliki wa kila kitu na mwenye uwezo wa kukabiliana na uvumbuzi. Sasa, unapoendelea kukaa kaa kimazoea, utavuna dharau na fedheha. Badili fikra zako, acha mazoea. Jipatie soft copy 8 za vitabu vya muhenga kwa shilingi 5000 tu kila kimoja, na shilingi 40000 vyote 8. Lipa kwa mpesa namba 0753 66 54 84.